Karibu Uchambuzi TV kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Hapa ndo nyumbani kwenye habari za michezo na burudani. Mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana ndani ya Uchambuzi TV. Tunachambua habari zote za michezo pamoja na burudani kutokea pande zote za dunia. Lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea Uchambuzi TV, basi hakikisha unabonyeza maandishi hapo chini yaliyosomeka kama subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu moto moto za michezo pamoja na burudani popote pale ulipo, basi taarifa zinakufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wa Uchambuzi TV. Ikiwa ni masaa kadhaa yamesalia kabla ya ule mchezo wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Dar es Salaam Young Africans yupo nchini Tunisia kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye mashindano makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo huo utakwenda kucheza siku ya tarehe 9 ya mwezi huu wa 11 ya majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Basi tunaambiwa ya kwamba Yanga wameendelea na mazoezi yake hii siku leo ili kuhakikisha wanajiweka sawa na wanapata ushindi kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Club African, ambapo mchezo wa kwanza waliweza kutoa sare ya bila kufungana ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini raundi hii ni zamu ya Yanga, basi wakiwa ugenini wanahitaji kupata ushindi ili kujihakikishia kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tunaambiwa kwamba mtukutu Bernard Morrison ameweza kufanya yake ndani ya uwanja wa mazoezi, huku tukiambiwa ya kwamba kuna sintofahamu ikiendelea kati ya Bernard Morrison pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha wananchi Yanga, coach Nasiruddin Mohamed Nabi Professor, ambapo tuna ambiwa ya kwamba watu hao wameonekana wakiwa na makasiriko kulikweli, huku Bernard Morrison akiwa ni mtu ambaye ni mtukutu, kila mmoja anamjua hivyo. Lakini tunaamini ya kwamba mambo hayo yatakaa vizuri na watu hao watakuwa sawa, huku focus yao kubwa ikiwa ni kushinda mchezo wao wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambao utachezwa hapo siku ya kesho nchini Tunisia. Lakini kwingineko pia tunaambiwa Stefan Aziz Ziki ameweza kupata nyundo nzito kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya kuweza kufungiwa michezo mitatu kutoshiriki ligi kuu Tanzania bara kwenye michezo mitatu kwa ajili ya makosa kadhaa. Ni makosa gani hayo? Basi endelea kusalia nasi Uchambuzi TV, tutaendelea kukuletea habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi hapo chini yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana. Endelea kusalia nasi Uchambuzi TV.